mambo ni kwamba walale ndani ya net na umbu nje. Watu wa Kenya wanunue mosquito net kama ni upande wa coast. Sana sana ile ya net yenye iko na shimo shimo kubwa ndio inatumika hizo side sana kwa sababu ya joto. Si kitu utaishindia kwenda kwa soko kila wakati. Kuna ile tunatumia ya shimo shimo ndogo inaitwa sheer mosquito net na ambayo ni more durable. Kwa majina naitwa Catherine Maruti. Nafanya kazi na interiors. Tunashona curtains. Na tuko hii side ya Nasra Curtains, side ya Donholm. Kwanza tulianza mwaka wa 2013 na tumeendelea kutoka hapo mpaka sahi. Tulianza tukiwa kidogo, lakini kwa uwezo wa Mungu ametuwezesha. Tumeendelea tukipanuka kiasi. Tunashukuru Mungu. Kuna wafanyikazi kaa sita hivi. Tulianza nikiwa peke yangu, lakini nikaendelea na tumefika sasa tuko sita. Hii kazi nilienda training, nikasoma diploma ni about interiors design na nikamaliza, nikakuja nikaweza kujiajiri, nikaanza kazi. Tunatengeneza mosquito nets, curtains, pillows, cushions na bed covers. Mosquito net yenyewe ni ile inazuia umbu wakati mtu analala. Niliona ni ongeze maarifa kwa kutokuwa na ile ya kitambo. Ile ya kitambo ilikuwa nasumbua watu sana. Watu lazima aweke chini ya mattress ndio alalie. Lakini hii iko mzuri kwanza kwa nyumba yako, inaleta that image ile beautifulness na pia ni rahisi kuihandle, kwa sababu mchana unafungua ndani kunakuwa na fresh air na usiku unajifunika na inakuwa iko ni kitu mzuri na iko durable. Si kitu utaishindia kwenda kwa soko kila wakati eti labda baada ya miezi tatu umeraruka unaenda kwa soko. Hapana, hii utakaa nayo ile kazi yenye iko maybe kutoa tu na kuosha, na ambapo kutoa na kuosha ni rahisi na pia labda kutaka kuhama. Ziko mosquito type kama tatu. Kuna ya round yenye tunashona ikiwa sako round na hiyo ina flow mpaka chini. Hiyo inaitwa round tu, round mosquito net, na ni free size. Ina ukiweka ina flow mpaka chini na haina haja ya kuweka finyilia ndani ya mattress, ni unaeka tu na yenyewe ina flow hadi chini. Na kuna ingine inaitwa ya square ambapo inatengenezwa kama ya kona, na hii inahangiwa juu kwa kutumia hooks na kamba, na ina pia ina flow mpaka chini. Hakuna haja ya kusukuma ndani ya mattress, hiyo ina flow peke yake na unalala. Unaweza iko na openings kadhaa. So ita depend na customer anataka tumwekee openings ngapi tukishona. Na kuna zingine ya kwa hiyo ya four corners, kuna ya hooks na kuna ya poster bed. Ile ya poster bed inawekwa kama kuna kitanda iko na posters, so unaweka alafu unafunga na ina cover, inafunika, inakuwa ni mosquito net. Na kuna type ya rail mosquito net ambayo ni modernized sai. So hiyo ina run kwa rail, na wakati wa usiku, mchana unafungua una open, na usiku unaifunga, ina run tu kwa rail
na unalala usingizi mzuri. Kwa hizo materials zenye tunatumia, kuna utofauti. Kuna ile tunatumia shimo shimo ndogo inaitwa sheer mosquito net, na ambayo ni more durable than ile yenye iko net net, inaitwa net net, ambapo iko na shimo shimo kubwa, ile ya yenye haiko durable sana. So itadekemea ni wapi, kama ni upande wa coast, sana sana ile ya net net yenye iko na shimo shimo kubwa ndio inatumika hizo side sana kwa sababu ya joto. Shear ni more durable, so tuna prefer sana kutumia shear sababu it will do it, itadumu na pia itakupea service mzuri. Ukitaka kutengeneza bedroom yako iwe very smart, unaweza iangalia beddings zako vile zina match, ama wall ama tiles, alafu na tunatengeneza color kulingana na hiyo, at least inakuwa presentable, inakuwa kitu mzuri, ina match hata na curtains pia. Kama ni kwa bedroom ya watoto, tuna cartoon hiyo tunaweza tumia kulingana na cartoon. Kama ni boy, kuna tunatumia ile iko na bluish because ni boy, na kama ni girl tunatumia cartoon yenye iko na pinkish, na inakuwa ina match na hata curtains, na inakuwa ni kitu mzuri. Kwa hiyo round net kuko na material kwanza tunashona, na kuna decoration inakuwa hapo juu, na kuna ile wire inatumika ni round. Tunaiweka na hiyo wire ndio inashikilia hiyo net, inakuwa firm, ndio sasa ina flow side bila kuzuia ama bila kushindia ukini. Hiyo wire ndio inakusaidia net inakuwa firm, ina flow. Kati na hookiwa, kuna hook inahukiwa, alafu katikati ya kitanda ina balance vizuri, alafu ndio ina flow pia vizuri. Layer square inatengenezwa kwa kona nne, na pia inatumia, kuna kamba ambazo zinaihold kwa hizo kona nne, na inatumiwa na ile hook inaitwa question mark, na inafixiwa huko juu kwa ceiling, inadriliwa wanafix, na pia inaanguka tu chini, ina flow vizuri, inabalanziwa, inatighteniwa vizuri, na ina flow kwa flow. Ya square tunatumia material pia same kama ya net, naweza tumia ya net ile iko na shimo shimo kubwa, naitwa net net, na kuna hii ya sheer mosquito net. Sasa sheer mosquito net is more durable, na iko inakupea service. Tunaweka rail kwa sababu nowadays najua mambo imekuwa digital ama technology imeenda juu, so at least tumeona to improve to ikuwa to fit in this generation, ya kwamba lazima watu waishi maisha mazuri, comfortable. Hii ya rail ni ile unataka mchana wakati imefungwa juu kwa ceiling, ina flow na iko na spacing mzuri juu during the day unaifuruta inaingia unafungia upande wa ukuta, na during the night unairudisha, na inakuwa na space mzuri, fresh air inaingia, na inakuwa vizuri. Kama we ni mtu wa kuhamahama, hiyo net sio permanent kwa ceiling, huwa inafixiwa na inafungwa tu na screw. So wakati unahama, hizo screws zinafunguliwa na wanakuja, unahamisha vizuri, na unaenda tena wakati umeenda kwa hiyo nyumba ingine, tunakuja tunakufixia tena, tunafunga tu na screw. Ni kitu inakuwa inatoka, yani inafungwa tu na screw. Advantage ya round ni kwamba hiyo net bado tu ni mzuri, inazuia mosquito net, but hiyo sana sana inatumika na watoto. Ni vizuri kwa watoto, lakini tena inaenda kwa kitanda kama ya double decker, it's not advisable kwa sababu iko chini ndio ina flow sana, lakini ikitokea juu iko na shape ndogo, so ikifikia kwa chini ndio ina flow sana, lakini ni mzuri kwa kitanda yenye sio double decker, na pia ni mzuri sana kwa watoto. Hii ya square ni mzuri, ina fit mpaka double decker, na
haina kazi mingi. Mchana pia unaifunga tu kwa sababu kuna openings. Kuna openings kaa ine, tunaweka kwa hiyo net. Mchana unaifunga, inakuachia space, unaihold hapa juu. So inakuwa ni kitu decent, inakuwa kitu smart kwa nyumba. Materials zetu zenye tunatumia, huwa tunaimport. Na huwa tunaimport in rolls kutoka Denmark. Na zinakuja kwa rolls, color tofauti tofauti. So kulingana na tukitaka kutengeneza net, customer color zake tunamtengenezea kulingana na color yenye anataka, kwa sababu color zote tunakuwa nazo. Rails pia tunaimport kutoka huko Denmark. Mbao ndio tunatengeneza locally. Kuna machine inaitwa overlock. Hiyo ndio inafanya kazi ya kushona. Hii machine inashona upande wa edges. Na ikona inaweza tumia, kuna ya machine ya uzi tano na kuna ya uzi tatu. So mara mingi watu tunatumia ile ya uzi tatu wakati tunakata kwa edges. Na kuna ingine ya straight, ambapo hiyo ina run after, hiyo unashona after kushona hiyo overlock. Wakati unarudia, unarudia na straight. Ama wakati unashona, unaunganisha kitu, unaunganisha parts, unatumia hiyo ya straight. Na pia kama unaweka kitu kama tape, pia unatumia hiyo ya straight. Lakini hiyo ingine nayo inatumika kwa curtain sana. Hiyo ya curtain ni ile ya wakati tumeshona curtain, tumemaliza, ni tunaweka shimo, ndio tuweke rings kwa hiyo tape, ndio iweze kuingia kwa rod. Sasa kuna hiyo mashini pia, hiyo ina ya kutoboa mashimo. Mostly huwa tunatumia white plane, because hiyo white plane huwa ina make, ina brighten nyumba na ina make things to be beautiful, kwa sababu inakuwa inaonyesha usafi kwa bedroom, main bedroom, lakini kama master bedroom. Lakini kwa hizi zingine, so tunaweza tumia color zingine in case kama kuna curtains tofauti za watoto. Na pia kama mtoto ni boy, tunaweza tumia pia hiyo, at least kuonyeshana hii ni bedroom ya kijana, hii bedroom ni ya msichana. Tunaweza tumia sasa hizo colors kuongezea. Tukiwa tunashona, for example, net ya round iko na parts, iko na main body, na iko na ile decoration hapo juu tunaita curtain box. Kuna pia ile holder ina hold kwa ceiling. Sasa hiyo hizo ni part tatu. Na kwa ile ya square pia iko na parts, iko na main body, na iko na hiyo decoration ya hapo juu, na pia iko na zile holders, na iko na top. Lazima ikuwe na top yake. Na pia kuna rail pia iko na parts, pia iko na main body. Na sana sana huwa tunatumia hizo main body, inakuwa like two pieces kulingana na the size of the bed. Maybe ikiwa kubwa sana ndio huwa tunatumia more than two pieces. Na iko na ile decoration ya hapo juu, ya ndani na ya nje, kwa sababu ya kufunika vizuri mosquitoes zisiweze kupita, zisiweze kuingia ndani. Sisi tuna deliver East Africa yote. Tuna deliver Uganda, Tanzania, Kenya yote. So in case kunitupate customer kutoka Uganda, hakuna wasiwasi, kwa sababu tunatengeneza vitu na tuna kuko na wafanyikazi wanaenda wanafanya hiyo kazi. Iwe ni Kerijo, kuna wafanyikazi. So long as customer tume communicate, ame order, kazi yake ni kuorder, si tunatengeneza, then we deliver, then we fix. So customer akinunua na maybe ikuje ilete shida, huwa tunafuatilia, tunajua kama kazi iko sawa. Kama iko na shida, tunafuatilia, tunarekebisha, na inakuwa mzuri. Mimi kulingana na masomo, ninafanya kulingana pia na masomo, na pia huwa tunafanya research, ili tuweze kujua ni nini ambacho hatujaongezea vizuri. Tunafanya research ili ikue mzuri zaidi, isikuwe tu na kawaida ukawaida. Miaka kumi ijayo, tunaomba Mungu atusaidie sana. Tunataka kupanua, at least we want to empower people.
tuandike watu wengi na tukue na kampuni, ikue kampuni kubwa, ikue iko best kila mahali in East Africa countries. Pia tunataka tu, Mungu atusaidie tukue na college at least ya kufunza watu na kuempower young people also. Kazi ya kushona ni kazi mzuri. Inategemea na ile bidii yenye uko nayo. Ile bidii yenye uko nayo ndio itakufanya na tena ufanye kazi yako ikue neat. Kazi yako ikiwa neat, ukishona vizuri, watu watakupenda. Na watu wenye wanaogopa kazi ya kushona, kazi ya kushona si mbaya. Kazi ya kushona ni mzuri na ukifanya vizuri inalipa. Kuna challenges kwa hii kazi. Challenge ni kwamba uchumi ni imetorora, haiko poa, lakini tunashukuru Mungu anatusaidia. Tunakuja kila kwa kila kitu, Mungu anasema kwamba atabariki kazi ya mikono yako. So hauwezi kuja na uende bure. Kuna kitu yenye Mungu anafungua mlango unapata. Challenge nyingine ni kwamba especially this mosquito net ambayo ni ya rail, watu hawajaifahamu, wengi hawajajua na hawajui uzuri wake. Niliamua kufanya kazi ya net kwa sababu kulingana na hali watu wanakonjeka sana hii malaria, na nikaona ni vizuri nifanye hizi mosquito net, watu waelimike, waache kukua na ugonjwa ya malaria kila wakati. Mtu ana waste a lot of money kwa hospitali, na ili hali anaweza nunua tu net moja na izuie umbu na apate kukua na afya. Siku hizi hakuna haja ya mtu aweke wire mesh kwa dirisha eti anataka kusuia umbu, ama anunue kale ka net ka round ambapo kanararuka within few months. Hakuna haja, afadhali ajaribu hii na itakuwa mzuri na atafurahia. So sisi kama Fever Amazing, we advise people ya kwamba watumie hizi net sana kwa wingi, wa lale ndani ya net na umbu waweke ikue nje. So watu wasiogope kununua net, watu wanunue net na wa make their homes to be a place ambapo wanafurahia kukua. Waache waste a lot of money kwa hospitali, waache waste a lot of money maybe ama mtoto kupoteza maisha, watu kupoteza maisha kwa sababu ya malaria, na ambapo kuna kitu tu moja ambayo inaweza kuwasaidia. Especially lakeside like Kisumu ambapo mosquito ziko mingi, na Baringo na Mombasa, watu watumie hizi mosquito sana. Wa save life, wa sikuwa wanapoteza maisha kwa sababu ya malaria. Sana sana Kenya mzima, we encourage people ya kwamba wanunue hizi mosquito net.